Tukiendelea hapa studioni ni kwa makabiliano makali yaligubika kikao cha bunge la taifa leo alasiri, wakati wa bunge walitofautiana wakati wa kujadili marekebisho yanayopendekezwa kwa mswada wa vyama vya kisiasa mwaka 2021. Wabunge mirengo mikuu ya kisiasa walishindwa kuhimili ghadhabu yao wakati wa mjadala huo, na hali kageuka kuwa kurushiana makonde wakati wa bunge wa mrengo wa UDA walipoelezea wasiwasi wao kuhusu shughuli ya upigaji kura kuhusu marekebisho ya mswada huo. Makabiliano hayo yalisababisha mbunge wa Sigowet Soin Bernard Koros kuguza majeraha madogo mtazamaji, ambapo usoni huku kiongozi wa wachache John Mbadi ambaye anadaiwa kukiuka kanuni za nidhamu akizuiwa kuingia katika makao ya bunge kwa siku tano. Kikao hicho kilisimamishwa kwa muda wa dakika 15 ili kutuliza ghadhabu kabla ya kurejelea mjadala. Members, allow me then to now put the question that clause 6 be amended as proposed by the honorable member for Kandara. Will as members of that opinion say aye? Will as members of a contrary opinion say nay? The nays have it. Looking at the chaos that have happened in this house this afternoon, I am now directing that the house stand suspended for the next 15 minutes. To the next